صبا بولا صبا صبا British Army ni makoreto magitunyarara muno matikoe magituhe wira ta community maturaga guku magoka na besa ciao moka makoraga ithetu aitu moka magathie maeka maundu ma waganu no besa citu mati wira witu matituheaga riu tuha ta community umuthi tukite kuga enough is enough tumamushemani na county commissioner na county commissioner tumamushokeria gatho muno wa Laikipia tondu ni ahota kuigua mateta maitu na hota era athungu aria atiriri oko maroya 100% ya community oko ni kundu ta daiga makoya 60% kuma daiga 40% makahe community ya nanyukie muthungu ucio ni okira na arakarite muno na uga ndangituhe wira tondu ithio ndatutambulite na ndaratutambula ta community ya nanyukie vijana wa Laikipia wamekasirika na kwa sababu hawapati haki yao ya kufanya kazi kama community hapa la Nanyuki. Na tumesema hivi. Tumekasirika sana kukua ati ya kwamba sisi wana youth wa hapa Nanyuki. Hatuwezi toka hapa Nanyuki. Twende tukafanya kazi 40 meters hapa Ndaiga. Ati sisi ni watu wa Nanyuki. Na watu wa Ndaiga ile unga wananunuaga wanakuja kununua hapa Nanyuki. Wale wakikuja raha wanakuja hapa Nanyuki. Na tujai waambia tuende wakakula raha Ndaiga. Lakini kazi sisi hatuwezienda kufanya wapi? Ndaiga. Na sasa tunataka kuambia President of Kenya. Kama unatambua vijana wa Laikipia. Kama unatambua youth. Hii maneno inafaa is resolvio leo tomorrow we need an answer. Watu ukiwa dema tumeenda kutafuta kazi hauwezi pata kazi na ukipata hiyo kazi lazima kuna zile vitu zenye wanakuambia na wewe kama dem hauwezani juko decent ndio umeenda kutafuta kazi decent so kila mtu akienda huko haendi kujiuza ameenda tu kutafuta kazi yake ya halali vitu zingine zina happen huko ukienda hiyo kazi kuna watu wanakuchukulia hiyo advantage pia umeona so sisi tulikuwa tunaomba hivi hata sisi madem sisi pia ni mayudhu wa wapi wa Laikipia so hata sisi tukumbukwe tupatiwe kazi uwezi bika keki na ukose kukula
kukula keki, iwe keki wewe unapika unapatia watu, inaweza kuwa ina sumu na ujui, uwe watu wengi. Kwa hivyo sisi tunaweza taka kusema hivi. Hapa hivi naona watu walianza hii kambi wakiwa wadogo na bado wanaenda hii kazi ya kichaka ya casual. Kuna kazi zingine important, permanent jobs. Hizi jobs permanent zikitoka hakuna watu wananyuki huwa wanahusishwa. Na ukipata kazi huko unatafutiagwa kitu uende nyumbani. Ni mbaya sana kuvutwa juu ya kitu tunaita kompo. Kompo ni waste. Unanielewa? Ni waste. Na unakuta wale wameiba magari bado wako kazi. Wako kazi. Lakini mpangaji wote wananyuki. Unatafutiwa ki? Unatafutiwa kitu uende. Kwa hivyo naweza sema hivi. Kazi ukienda GE wana kazi mingi sana. Ukienda Royal Engineers wana kazi nyingi sana. Ukienda MT, ukienda Infantry wana kazi nyingi sana. Lakini ukienda uangalie 75% ya wale watu wameandikwa kwa British Army, wengi ukiangalia hata ID zao hawajatoka hapa.